Zamia, tuanze kukosoa, isiwe maneno chungu. Oh.
Tukaitafuta dawa, tunawapiga kwa pati, tumeungana ukawa, tulipoona huloki. Tukaitafuta dawa, tunawapiga kwa pati, tumeungana ukawa. Utatua upingiki, sefuduni na loasa, mara hii hamtoki, msumari umenasa. Utatua upingiki, sefuduni na loasa, mara hii hamtoki, msumari umenasa. Kwanza shika
Temwa kupumua mola kulipe pepo umeboresha miradi aina haja idadi ukazima taksira za wale wajugaji ukavichimba visima jimbo ni tupate maji mcheshi una hekima za kipaji ulele tutumpendani kama si wewe mazuru ule tutumpendani kama si wewe wala mwinde kiongozi wetu ndio taa yetu mtopepo yetu mwangaza wetu mazuri wala mwinde kiongozi wetu yetu mtoko wa pili
upige kafara au makia silani. Chaguo letu ni wewe, kiongozi marizia. Wache wa mwangaza wetu mazuri. Mola mlinde kiongozi wetu, nyota yetu, mto pepo yetu. Yeah.
Wasiopenda haki?
Nikisema mazurui, tuseme mabadiliko. Nikisema mabadiliko, tuseme tunataka mazurui. Sawa vijana? Mabadiliko! Mazurui! Mabadiliko! Aliame sasa, mheshimiwa Aliame, mbunge makini mtarajiwa. Aliame! Mabadiliko! Madiwani watakatifu! Mabadiliko! Maalim Seif! Mabadiliko! Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni mwakilishi unayesubiri kuapishwa tarehe 25 saa 9 kweupe. Mheshimiwa mwenyekiti wa jimbo, mheshimiwa viongozi wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi vijana wa Mtopepo tumesha panga mkakati, umesha shinda, tunasubiri tukutangaze. Mheshimiwa, salamu za vijana ni kama zifuatazo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulifanya uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika uandikishaji huu tulisikitishwa sana na vikosi vya SMZ. Walikuja majangawili waliovaa nyuso za nyani, wakatuhujumu vijana kwa maksudi. Mheshimiwa mgeni rasmi, huu ni uvunjifu wa sheria za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa vijana wa jimbo hili, tulisema tu wavumilivu, tusikilize kauli za viongozi wetu, tukatulia, tukanyanyaswa, mwisho tukamshukuru Mungu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa matokeo hayo tunakwambia uchaguzi wa mwaka 2010 vijana tulikujipanga, tukawapa jimbo ngazi ya udiwani, uwakilishi na ubunge, na kura nyingi za Maalim Seif Sharif Hamad. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na vitisho vya vikosi vya serikali ya SMZ, tunasema mara hii vijana tumejipanga na tunatembea spidi 180. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa Mtopepo tumeamka, tumepita nyumba kwa nyumba, wanatuambia kazi imemaliza. Wanachosubiri ni kupiga kura, na saa 9 kamili vijana wa Mtopepo watakutangaza rasmi kuwa wewe ni mwakilishi, na tutamtangaza mheshimiwa Aliame kuwa ni mbunge wa jimbo la Mwera kwa kura nyingi sana, insha Allah. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu vijana tumepewa muda mchache wa kuleta salamu zetu, tunakuhakikishia kura ya Mtopepo haidi hata moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi ni waungwana, sisi ni watulivu, sisi tunapenda amani, lakini tunatoa angalizo kwa vikosi vya SMZ ambapo viongozi wao wanasema kwamba wao ni wahuni. Tutapambana na wahuni wao mara hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya salamu hizi, naomba nitoe shukrani za dhati kwa jimbo letu, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tutafanikiwa. Haki! Haki sawa kwa nani? Na wasiopenda haki? Asanteni vijana.
tunaweza. Tunaomba vijana tufanye kazi, tuiondoshe CCM. Kwa kuendelea na programu yetu, sasa nitamkaribisha mwenyekiti wa jimbo kuja kumkaribisha wananchi katika hadhara hii. Mwenyekiti wa jimbo, tafadhali. Mbele mema sasa. Haki! Bado. Najua leo tuko wapi? Tuko ndani ya jimbo la Mtopepo. Jimbo ambalo rais anayesubiri kuapishwa ndio jimbo lake analopiga kura. Kwa hiyo nataka azisikie salamu zetu aliko. Haki! Bado ya pensiledi kesho kutwa ishamba mama Awena. Haki! Haki sawa lende kwa nani? Wasiopenda haki? Loasa! Loasa! Mheshimiwa mwakilishi anayesubiri kuapishwa, ana mama anayemsikiliza kupitia redio yetu. Nataka na huyu mama na yeye tumpelekee salamu zake. Mazurui! Mabadiliko! Mama Mazurui! Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu katibu mkuu wa chama chetu, waziri bado unaendelea, mwakilishi unayesubiri kuapishwa kesho kutwa inshallah, mheshimiwa mbunge mtarajiwa, kijana machachari, mwanasposi Aliame Ali, mheshimiwa katibu wa jimbo letu, waheshimiwa madiwani wawili wa jimbo la Mtopepo, waheshimiwa wanachama sana, wapiga kura wa jimbo la Mtopepo, haki! Haki sawa iende kwa nani? Wasiopenda haki? Nimepewa dakika tatu kuwakaribisha wanachama zaidi, halafu na meza kubwa pale. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, jembe la Mtopepo, jembe katika chama cha kafu ushirika wa Ukawa, na maneno mawili nataka niseme. Salamu zangu kwanza nataka ziende kwa rafiki zangu. Jimbo la Mtopepo lina vitwa ngumu wawili. Hey, hasa ni hapo jirani yangu na bwana hadi baya huku nyuma yangu. Wanawatumia watu wao kupita kwenye nyumba za wanachama na wapenzi wa chama cha kafu. Eti wanaomba kura, lakini wanachokifanya sisi tushakielewa. Tunawaambia waache mara moja. Tunawaomba waache mara moja. Vinginevyo. Yule utakayemuona ni mzee sana kafu.
ni kijana sana. La pili, mheshimiwa mgeni rasmi, wanasema wenzetu, ninasema kama alivyosema viongozi wa UKAWA, hawa kitanda kwenye kungunia. Kina kunguni hakilaliki kikataeni. CCM ni kitanda chenye kunguni. Hawa wanawaambia watu wanachotaka mto pepo si maendeleo. Nasoro hata akitia taizi kwenye barabara, hata akitoa maji ya maziwa, wanasema watahakikisha hawampi nafasi. Kweli mtakulia? Kweli mtakubali? Na sasa niseme, Mwenyezi Mungu akujalia, Oktoba 25 saa 12 liwe jimbo la mwanzo, jimbo la mto pepo kutangazwa. Kafu yenye ushirika wa UKAWA tunachukua nafasi zote, madiwani wote, mwakilishi, mbunge, kura nyingi za rais wa Zanzibar na kura nyingi za rais wa Jamhuri ya Muungano. Mnielewa? Kama tumekubali kufanya hivyo, hebu tumuonyesheni mheshimiwa Nasoro kama tutampa kura zote. Mikono juu. Jimbo la mto pepo, jimbo makini lenye mwakilishi makini, mbunge makini, na wanachama na wapenzi wa kama makini. Haki! Haki! Helwa, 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 patia, helwa, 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 mazuri, helwa, helwa. Kabla ya kuendelea na program letu, na matangazo mawili. Kesho Alhamisi kutakuwa na mkutano wa jimbo la Mwera, kiwanja cha skuli ya Regeza Mwendo, kuanzia saa 8 mchana. Wananchi wa mto pepo mnatakiwa kuhudhuria katika mkutano huo kwa jimbo letu pacha, kwenda kuwaunga mkono wenzetu wa jimbo la mto pepo, jimbo la Mwera. Vile vile kutakuwa na mkutano wa hadhara wa jimbo la Bububu katika viwanja vya Mbudini, skuli ya Mbudini. Kabla ya kuendelea, sijampandisha mama hapa anayekuja kutoa salamu za wanawake. Nataka niimbe halafu muitikie. Mazuri kaza usukani, aliyameka ziada mani, mane mane na soge pembeni, asijakae kama chaka kwa kina ubaguzi. Pole, mazuri kaza usukani, aliyameka ziada mani, mwenye maneno asoge pembeni, asijangae chama chaka kuwa kina ubaguzi, njoni mkie. Pole, wanawake, wanawake, sisiye, sisiye. Kali, mheshimiwa mwenyekiti wa wanawake, njoo utoe salamu za wanawake wa jimbo la mto pepo. Nizee na hata baba. Mheshimiwa mgeni rasmi,
ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama chetu, ambaye pia ni mwakilishi mtarajiwa kuapishwa kuanzia sasa hivi, mheshimiwa mbunge wetu mtarajiwa, waheshimiwa madiwani wetu, waheshimiwa mwenyekiti wa jimbo na katibu wa jimbo, waheshimiwa wanachama wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimeitwa hapa kuja kutoa salamu za wanawake tu, lakini ninalo neno lililosikitisha sana tangu juzi. Kitendo cha wenzetu CCM katika jimbo hili la Mtopepo, zoni ya Mtoni Kidatu, kuja kupasua mapicha ambayo mapicha ya mgombea wetu, na wakati wao